Moja kwa moja kutoka kwake Elvis Kosgei, tupate sasa makala maalum kuhusu marehemu Jackson Kibor. Lasefiti original. Yangu hajabatiliza hata tega moja. Zamba yangu. Na hii zamba yangu yote. Sijagawa. Iko na mna hizu. Piga picha hii zamba. Hata dunia nangalia ni yangu. Hii zamba yangu. Kwa hivyo, tutapambana tu. Mimi sikujua kama nazaa mtoto alafu nakuja kunyang'anya wewe mali. Mimi sijui. Kama maji anasumbua wewe. Toa ndio uende binguni. Kama mkono unasumbua wewe, kata ndio upate nafasi ya kwenda binguni. Sitaki kupukuswa kama umbu kabisa. Niliumia. Nimesaa watu. Tulisaa na yeye, mimi sikukasaa peke yangu. Hakuna mtoto nilileta. Maana ya pastola. Pastola hapana bimbo. Pastola ni kitu wa huwa watu. Kwa hivyo, pastola ni ya kulinda mali yangu. Pastola ni ya kuchunga mimi mwenyewe. Mtu akitaka kupamia mimi naweza kujisaidia. Sasa hii kijana naingia hapa na panga na rungu. Hiyo ni lazima natoa pastola. Hata nikikupa saa hii, kitu gani nitapata faida? Mali yangu iko mwaka 83. Mwaka 83 hataki masumbugo. Kama anakuwa na masumbugo, sugu yangu takuwa pupi saidi. We call ourselves hizo majina vijana mnajiita. So, even I call him babe nowadays. Jackson Kiprotich Kibor amekuwa kigonga vichwa vya vyombo vya habari. Awali zilikuwa shughuli zake za kilimo, baadaye ikaja kwenye siasa na misimamo yake mikali, alafu ikaja vimbwanga vyake kwenye ndoa na mipango yake ya kuandaa men's conference. Kwa hivyo nchini Kenya yapo maswali mengi kumhusu Jackson Kiprotich Kibor. Je, ni nani na chanzo chake ni wapi? Hii ndio hadithi ya jibaba la kaunti ya Wasingisho, Jackson Kiprotich Kibor. Jina la Jackson Kiprotich Kibor sigini katika vyombo vya habari hapa nchini. Vimbwanga vyake vya kuwataliki wake zake, mmoja akiishi naye kwa miaka 52, mwingine miaka 46, ni matukio yanayokumbukwa. Hatua ya kutishia kumpiga risasi mwanawe, kukorofishana na askari wa kaunti, na kuoa mke wa nne, binti wa umri wa miaka 34, ni baadhi ya mambo yaliyotikisa anga za vituko na vimbwanga. Vile vile wakazi wa mji wa Eldoret katika kaunti ya Singishu wamekuwa kibua hisia mbalimbali kuhusiana na kuandaliwa kwa kongamano la wanaume, yani men's conference, kwenye siku kuu ya wapendanao kwa kimombo Valentine's Day. Kongamano hilo likinasibishwa na Kibor. Na men's conference ambayo inatajika, na umesema utaki watu wenye mandevu, watu ambao sauti kidogo ni ile soprano. Je, utahudhuria hiyo kikao ya men's conference? Lazima hiyo. Kwa sababu mimi si sarau wale iko na ndevu. Mimi bana sarau, ndevu bana hakuna mtu anatengeneza. Si ni kitu ya kumea. Mungu mwenyewe aliweka ndevu. Hata yangu na mea ndevu. Kwa nini naanza kawaza na mea ndevu? Nasema tu nyoanga ndevu. Mkae kama vijana. Hapana waje ndevu nikaa tena kama wazee. Mimi nakaa kama mzee. Sasa wewe unaanza kuelekea kwa mzee. Kwa hiyo unaokaribisha? Mimi nakaribisha, lakini wewe nyoa tu. Uje pengine ni marchache kwako. Unaweza kuendelea. Lakini makutano hiyo saa ingine kwangu ni ya maana sana. Sababu wapijana anapata mwaita kidogo kutoka kwangu. Ni kibaiti anda ni kibure Jackson Kibor. Enga ineta Jehova kwa anda. Bebus. Yapo mengine ambayo jibaba Kibor nimeyahusika. Mfano tarehe 3 Mei mwaka 2021
Katika kaunti ya Singishu, Kibor almaarufu Chairman alibatizwa wakati huo akiwa na umri wa miaka 87. Chimbuko lake haswa ni eneo la Kipkabus, kaunti ya Singishu. Akizaliwa Kenya ilikuwa mikononi mwa utawala wa koloni, eneo alozaliwa likimilikiwa na mabeberu waliokuwa wametoka Afrika Kusini mapema miaka 1907. Walikuwa wamelipa eneo hilo jina la White Highlands of Uasin Gishu, ilikuwa ni wilaya. Mwaka 1934 ndipo Kibor alikuja duniani. Baada ya kuzaliwa kwenye mazingira telezi, akatambaa na aliposimama dede alitia miguu shuleni akasoma darasa la 5. Alikuwa amefanya mtihani maarufu siku za mkoloni, common entrance, ila kutokana na ukosefu wa karo shule aliona paa. Alianza kujitafutia posho kwa kuwa dereva wa lori wa marehemu Jonathan Kibugi mwaka 1958, ambako alikuwa akilipwa shilingi 75 kila mwezi akisafirisha mahindi na viazi kuelekea nchi za Afrika Mashariki. Hapo basi akaanza kujenga kapu la akiba, hata akaanza kununua viazi na kuvisafirisha hadi Kampala, Uganda na kuviuza. Baada ya kufanikiwa kupata kipato, alinunua lori lilomsaidia kuendeleza biashara zake hata zaidi. Na ajabu kwamba ufanisi wake maishani ulikuja kupitia michezo. Alikuwa hodari kwenye mashindano ya mchezo wa darts. Kibor alishiriki mashindano yaliyofanyika katika vyuo vya polisi. Wakati mmoja akiwa kwenye kilabu alishinda shilingi 17,600. Mchezo huo uliwajumisha wachezaji kutoka Kenya na Uganda na Tanzania. Baadaye aliposhinda shilingi 30,000 kwenye mashindano mengine, aliamua kukopa vingine 55,000 na kununua kipande kikubwa cha ardhi cha ekari 836. Imekuwa ardhi ambayo imekuwa kiendeleza kilimo cha mahindi na ngano, vile vile ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa ushirikiano na mkewe Mary. Biashara na ukulima vilimwezesha kununua kipande kingine cha ardhi chenye ekari 1543 kwenye eneo la Kabenes na kingine cha ekari 1160 kule Trans Nzoia, Kitale. Alimalizia ununuzi huo wa ardhi kwa kununua ekari 387 kwenye eneo la Moiben kwa shilingi milioni 12. Kibor ambaye alikuwa mwenyekiti wa KANU kwenye eneo la Wareng alifanya kazi kwa karibu na hayati Daniel Arap Moi enzi zake. Bwana alima shamba hii yangu hapa. Ndio akaingia namna hiyo hiyo tu. Nakuja kusimama namna hiyo. Na nakuja kupiga mimi picha. Alipo nasema ati mimi nataka kuua kijana mmoja hao. Mimi naua kijana mmoja, mimi nilikuwa na kinga panga. Mimi nilikuwa na kinga na haiko na panga na rumu. Alikuja hapa nataka kata nini? Na shamba ni yangu. Mimi kuna certificate original. Yangu hajabatiliza hata tiga moja. Shamba yangu. Na hii shamba yangu yote. Sijagawa. Iko na mna hizi. Piga picha hii shamba. Hata dunia naangalia ni yangu. hii shamba yangu. Kwa hivyo tutapambana tu. Mimi sikujua kama nazaa mtoto alafu nakuja kunyang'anya wewe mali. Mimi sijui. Hii shamba yangu naliwa, sasa ni 48 years nikilima hii shamba yangu. Na sasa wanakuja kusema ati hii yake. Hii yake ni nini na ana title deed yangu. Sasa badala ya kuuliza mimi, hii mambo ilikuwa namna gani bwana Kibor. Anamwambia mimi, hii bunduki yangu hajaweka kwa register ya polisi. Na hii bunduki yangu tangu 1982, mimi uko naye. Polisi ya Kenya tulia yote najua Kenya, anajua mimi kuna pastola. Kwa nini yeye anasema hajawekwa kwa masturoli? Na kama hii kundi yangu nakaa kwa muda mrefu bila kuzabisha, napeleka kwa usi asabishie mimi. Kama mimi nataka kwenda safari kama Amerika na kwenda kuweka kwa polisi, mimi naenda Amerika. Kwa nini hii, kwani hii bunduki yangu haijulikani namna gani? Sababu mimi bado kuua mtu, ndio haijulikani. Na maana ya pastola. Maana ya bastola. Bastola hapana pimbo. Bastola ni kitu wa kuwa watu. Kwa hivyo, bastola ni ya kulinda mali yangu.
Pastora ni ya kuchunga mimi mwenyewe. Mtu akitaka kubamia mimi naweza kujisaidia. Sasa hii kijana naingia hapa na panga na rungu. Hiyo ni lazima natoa pastora. Kulinda, kujilinda mwenyewe. Sababu ilikuwa hapa na shamba ilikuwa mimi. Hei panga nazawa kata nini. Hapa nita kata shamba. Ngekata huko ngambu. Sababu shamba ni mkubwa. Singekata shamba huko juu. Lakini nataka kata mimi. Lazima natoa pastora kukinga. Kwa mzee Jackson Kiprotich Kibor, maisha ya ndoa ilionekana kuwa mchongoma, ambao kushuka baada ya kuupanda kulionekana kuwa ngoma. Jackson Kiprotich Kibor, mnamo mwaka 1965, aliingia kwenye hali ambayo moyoni aliona kuwa gereza liitwa ndoa. Alimpata barafu moyoni mwake Josephine Jepkoech aliyefunga pingu za maisha Februari mwaka huo 1965. Na kwa mara ya kwanza kupitia KTN News tuliambua nyayo hadi kwa Josephine Kibor. Kuta za jumba lake lenye matofali ya kuokwa na virukia vya madirishani vilivyopasuka pasuka ilitujuzu kubaini maisha aliyoishi mzee Kibor. Josephine Jepkoech, mwanamke mwenye bashasha na tabasamu usoni ila moyoni yalikuwemo mafundu machungu, aliamua kufunguka baada ya ndoa yake ya miaka 52 kutiwa mchanga. Niliumia na hiyo kazi yote. Sipata chochote. Nilikuwa nafanya ya watoto na kumbe baadaye na lisha watu wengine. Sasa niko na kifua, niko na asma. Iko na mgonjwa mingi kwa mwili yangu. Mwili yangu iko mwaka 83. Mwaka 83 hataki masumbugo. Kama anakuwa na masumbugo, sugu yangu takuwa fupi zaidi. Paka mimi nasema, hata nikikupa saa hii, kitu gani nitapata baita. Kipindicho Josephine alishangaa iweje jini mkata kamba alipita katikati yao ilali walilala chini pamoja. Sasa mwishowe ikawa Kibor kumkana na mwanao kifungua mimba Lois Kibor kiasi cha kuitisha sampuli za DNA. Mi sitaki kufukuzwa kama umbu kabisa. Niliumia. Nimesaa watu. Tulisaa na yeye, mi sikukasaa peke yangu. Hakuna mtoto nilileta. Nasikia Lois ati nilete Luis, sujui nilete kwa nani? Watoto saba. Uya umtambui. Ay, sitambui hiyo. Labda tukienda kwa DNA. It is okay. If he wants us to do a DNA, we will do a DNA to a place where he will not go and bribe. Because I know he uses money to make it look like I am not his child. Ndoa ya pili kitumbua kuingia mchanga ni ile ya mkewe waliishi naye miaka 46, Naomi Jepto Kibor. Kwenye kesi yake Kibor alidai kwamba hawakuwahi kufunga pingu za maisha na Naomi Jepto, hivyo kutilia shaka na saba ya watoto wake. Kwangu ninasema hivyo, ninasema tu na situ kumwombea mzee yangu. That is not himself now. Sasa hivi tumekuwa tunaseeka useeni, tunafurahia chache yetu ni tulifanya tangu kila mtu aoneke. Yenyewe sasa yetu imekuwa opposite. We have become a celebrity of divorces na nini na nini hizo. Drama yenye inaendelea kwa familia. Sasa Kibor, kwa nini Kibor? Mbona wewe peke yako? Wewe wanawangu, mbona wale bibi wanakukosea? Naona wewe hujawahi kosea. Naona hii jua. Hii jua kila mtu tunashia hii jua. Sisi yote. Lakini kila mtu yuko kwake. Si ni sawa? Uwezi kujua nyumba ya mtu. Kwangu ni si kama ya kwangu. Wewe ni kijana, mimi ni mzee. Mimi hakuna meno, wewe kuna meno. Wajua kila mtu yuko kabauti. Baadaye Kibor aliushangaza ulimwengu alipoamua kuyaweka bayana mahusiano yake na mke wake mpya Yulita Kibor, mwenye umri wa miaka mdogo ukilinganisha na wake zake. Namuita hizo machina pia, yenye watu wenye wanapendana wanaitana honey, sweetheart, vitu kama hiyo. Ndio nilete maisha. Unajua maisha, we call ourselves, hizo majina vijana mnajiita. So hata hivyo wanawe alikata rufaa na mwezi wa Machi mwaka 2021
mahakama ikaamuru asiondolewe kwenye shamba hilo hadi rufaa hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Kwenye masala yaliyofungamanishwa na siasa, Jackson Kiprotich Kibor ambaye kwa wakati mmoja alikuwa mwenyekiti wa chama cha KANU katika wilaya ya Wasingishu chini ya mabawa ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi aliogopewa na wanasiasa. Aliwahi vile vile kuhudumu kama diwani au kipenda kansela wa baraza la mtaa wa Wareng. Enzi ya serikali hizo za mitaa iliondolewa baada ya kuanzishwa kwa katiba mpya ambapo sasa Wareng ipo chini ya kaunti ya Wasingishu. Katika enzi za KANU, Mzee Kibor alionekana kuwa maarufu sana kiasi cha kufahamiana kwa karibu na Rais Moi. Wengine waliokuwa tabaka hilo ni Nicholas Kipyator Biwot, sasa marehemu, Abraham Kiptanui, marehemu Makto, Ezekiel Barngetuny ambaye ni marehemu vile vile, wote walikuwa mabingwa wa kisiasa kutoka eneo la Bonde la Ufa. Unajua Moi ilikuwa banza kamfiso. Na kwa sababu ilikuwa rafiki yangu, sangine mimi nazungumiza kama mkiso. Na unajua Moi ilikuwa mtu mkubwa. Paka mimi nasahau yeye ni president. Nikamwambia, nataka wewe nakuwa na makamu yako wa rais. Ile nakaa na wewe hata naweza kuongoza inji kama vile wewe ulikuwa naongoza wakati ya Kenyatta. Yes. Nilimwambia kitu kama hiyo. Uh-huh. Sababu mimi nilikuwa najua sasa inji kushakuwa multi-party. Uh-huh. Kushakuwa kila kitu kushakuwa free. Sasa mimi najua uongozi ya Moi pengine takuwa shida baadaye sababu amepungua chama mingi. So unajua mbeleni ilikuwa chama moja ya KANU peke yake. Lakini ilipopunja kila kitu sasa ikapimiwa Moi miaka kumi. Aza kupima mwaka kumi, mimi naona hatuwezi kupata kiongozi ile naweza kukaa kama Moi ilikuwa makamu wa rais kwa miaka 12 na pia akachukua ushukani ya presidenti. Hata mimi nilikuwa nafikiri haiwezi kupata kitu kama hiyo. Lakini nilimwambia Moi, sababu kujipimia wewe miaka 10, nataka wewe naikuwa na makamu wa rais. Ile naye tunaweza kujenga yeye kwa chama cha KANU. Najenga huyo mtu mpaka wakati wewe unamaliza miaka yako 10. Huyo mtu anashikilia. Kama vile wewe ulikuwa unafanya kwa Kinyasa mpaka wewe unashikilia. Kwa hiyo mzee akufurahi. Sasa mzee anasema hapana. Unajua kuna watu wachochezi. Ilikuwa anachochea mimi. Hataki mimi nafanya kitu. Hataki mimi nafanya mpango yote. Hata namwambia Moi, watu namwambia Moi, sikia Moi huyu anataka kuharibia wewe serikali, anataka kutawaliwa wewe kama watu kwa hai. Mimi nasema, namwambia Moi, kama bana kubali hiyo maneno yangu, mimi naona mbele ni kisa. Sababu hatujui tutakwenda wapi. Hakuna makamu. Na hata sisi wakalenjini lazima nakuwa na makamu. Kama na sisi hapana mambo ya kiongozi. Lakini lazima uko na mtu namba 2 yako. Kwa hivyo Moi, kama wewe nakataa maneno yangu, mbele ni kisa kwangu. Na tulikaa. Tulikaa mpaka 1977 ilikuwa uchaguzi 97 ilikuwa na uchaguzi. Sasa mimi namwambia Moi siku hiyo nabaki mwaka 5 peke yake sababu ilikuwa napita kwa president ya mwisho. Mimi namwambia sasa mwaka hii ya 5 sasa
lazima kama hapana tafuta mtu ya kuongoza sisi baadaye basi utakuwa na nyumbani na kanu. Hiyo ndio kitu nilimwambia mmoja. Naam, mzee, tungependa kwa haraka haraka, najua muda umetupa kisogo. Tutajie safari ya Makto alikupeleka ukutane na mzee Moi, alafu mwisho kwenye kumbukumbu ya Moi ni nini hasa utakumbuka kutokana na rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi ambaye wengi wanamkumbuka. Makto ali wakati mimi nafukuzwa mbele. Alafu Makto mimi nilishirika na kwenda kazi yangu. Sijui Makto alizungumza na Moi. Walikubaliana. Moi nasema lete hii. Makto anakuja kuchukua mimi. Natembeza mimi mpaka Nakuru mpaka Gabarnet nakuta Moi. Moi nasema sasa wewe, mi nataka kwenda simama wazindisho kwa chairman ya KANU. Mi nasema sijui kama mitapata kura sababu mi kutachelewa kufanya kampeni. Nasema hapana, wewe kwenda fanya kampeni. Basi nasema Moi kusema waje mimi nakwenda fanya. Nikakuja kufanya kampeni. Wiki moja hiyo ilikuwa na baki, mimi nilichaguliwa kama mchezo. Basi, nikaendesha miaka nane kama chairman ya KANU katika wafungishi hii. Na pia, ilikuwa chairman ya county council, ya hii county. Na pia ilikuwa chairman ya mchezo katika kaundi ya wasingishu. Na pia paisi makamu ya mjizo hiyo kwa Rift Valley. Disemba mwaka 1991, Jackson Kibor akatofautiana kisiasa na wandani wake katika KANU, akakigura chama hicho na kujiunga na chama cha Jaramogi Oginga Odinga na kijana wa Malo cha Food Kenya. Aliteuliwa mwenyekiti wa Food Kenya katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa. Mwaka 2005 mzee Kibor akajipata katika mrengo tofauti wa kisiasa wa Chungwa, ambapo alikuwa miongoni mwa wafuasi wa chama cha ODM. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 alimpigia debe Raila Odinga baada ya machafuko. Na baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, Kibor alishtakiwa kwa kuchochea chuki na vurugu baina ya jamii mbili zilizoishi katika kaunti ya Singishu. Akazuiliwa katika mbawa za polisi jijini Nakuru, ila kesi yake haikuwa na mashiko, mahakama ikamwachilia huru. Mwaka wa 2020 ulionekana kupunguza harakati za mzee Kibor. Alianza kutoweka machoni pa umma. Hakuonekana sana. Ilikuwa punde tu baada ya kutangazwa kwa janga la corona, ujio wa makali ya mapafu iliyosababishwa na virusi vya corona. Kibor alianza kupata senene na kuugua maradhi ambayo ilionekana kumfungia chumbani kwa muda. Kwa miaka miwili, Jackson Kiprotich Kibor hakuonekana wala kusikika katika hadhara yoyote. Iko njia mbili. Ya kwanza ya kwa mzee, sijapatizwa. Ya pili, ni lazima nakuwa tayari wakati wote. Sababu, hakuna mtu najua wakati yake. Kwa hivyo, sitaki kuwacha kitu. Ndio sababu hiyo nasema, kama kuna shida, nibatizwe, ndio unakaa smart. Najua mimi ni chiawa ya kila kitu. Kwa hivyo nikisema hivyo, mimi najua. Kama mtu kusabika miaka tamani na kitu lazima uwe tayari. Mtu akiokoka atabatizwa. Hiyo ni sheria ya Biblia. Anasema aokokae na kubatizwa ataingia mbinguni. So tulikuwa tunatimiza sheria moja ya Biblia, kubatiza, kwa maana ameokoka. Amebeana maisha yake kwa Yesu. Kwa sababu ya kasi nzuri, jamii ya mzee wamekuwa washiriki wetu, na leo uamuzi ambao umemfanya ni uamuzi wa kufurahia. Ni kwa sababu wa Kristo tunapenda hivyo,
watu wakuje kwa Yesu, watu wampende na watu wapate nafasi ya kujiandaa, kwa sababu yeye Yesu anapenda watu wake wakae tayari, na anapenda sisi zote tuwe ndani ya Ukristo tumekamilika, na hata kubatizwa ni sehemu hiyo. Bwana bariki mzee na atende mazuri. Kuondoka kwake bila shaka ni kuondoka kwa jibaba la uwasingishu. Limekuwa jibaba la kuajiri watu kwenye milki za kilimo. Limekuwa jibaba la kuhamasisha watu wa kisiasa. Na kwa kweli ni jibaba hilo limeondoka mzee.